Olina kuralero, kampuni ya soke ya leya masimu wano mwiwanga Uganda. Lwa igwiru wawo. Kampuni ya nekola masimu mani wanga simi. Ea gani mwamuchipa angalizia makolele na mamve. Era ngo mkolo guo kujigula wawo kulebo minister wa teknolojia. Frank Tumwebaze. Ngono na achikiro mkulembezo wa iwanga. Onalambu zibwa. Ele alagibuwa ingiri ya masimu gano. Jiga kulebo amu. Tumwebaze baziza ino kampuni na ene manenti ya katekeno. Eyo kutandiko kula masimu wano mwiwanga. Ela ya kubanti wana Uganda bakufuna masimu. Kubeye ya wansi. Ela ya tegezanga teknolojia. Bwali jokula wano mwiwanga Uganda. Gana masimu. Webaga kwa ila wano. Nsuvira. Ela nchikakasa. Ganya kuba kuga sente ntono. Kugana getu jebwe. Onera sanukire cha kampani eno yategezanga bana Uganda banji bobali jo kufuna emirimu nga bakola mu kampani eno yenda kuyamba abana bafe abakola ebyo kuvumbula byamagezi innovation bigenda kutula musimu zino nga kugule simu weru nosanga mu Microsoft nosanga mu WhatsApp nosanga mu Google Maps sokati nafe wano esimu zibakolede wafeka zijja na software. Togere mungu nabani kuwa kuzawa kula mkampuni eno. Edaba tuwa hile huu. Engejiwa kula mamasimu gano. Maneno tuli kutesting amasimu. Kulaba anjino kujimu chikola. Tuwa kone kodi zetu ingizamu. Deni le chikola chikola. Lezikuwe chikola eh. Mumalo kuingizamu kodi. Nota niko kemela. Katuwa bao kamera testing. No kemela weather the camera is working. Bajita school drilling. Kat process jemba angkola bajita drilling. Ukuteka mo usumari musimu. Kati musimu gena mo usumari mkaga. So mba malilizo kuteka mo usumari. Njiwa wa quality check. Njiza wa quality check. Then quality check. Akebe le mte kubileta na musimu Bluetooth. Ringtone. Bitu ringi wa akebe ya. Kati wa maliliza azo ya mkaga. Final. Kwa ya kebe la sigino ya simu, ilai nchi. Ero nakuwa leno mkulembezo wei wanga ikwilo factory denda ulo. Omulia ya biskwiti, ya gari mamdistrict ya wakiso. Okota kuni kampani ya indi ya mani wanga premier distillers. Ngeni ya gari mambitu nwebia kagoma, ngayona ili mdistrict ya wakiso.